kandik kumagipto majita agenge achek tukul agenda nenyuko agenge ndimu wakse kenamji kundu chiba development 40% ya pesa ya development nyige chechi wadi chek tukul kila word ipate pesa yake ya development so dandagile kipu angalipo issue on ground kumiji kundu amusai tunakuja public participation tunaandika kila kitu lakini pesa inabaki wapi kapsabi dandagile kumija kira lagu chigige sirwe serikali ni bakaunti kama kwa hii federal hapa nani hapa anajua mtu ameandikwa kwa county government na nani ngoo nigege serikali ni bakaunti na nini mko headquarter umi headquarter ni wanande watu wakiwa chemase wanadani watu wakapsabe wameandikwa hapa kwa nini bado tunangojea resources ngapsabe ambo imu wakse kefchichi kundu akayakasi shengano ground nipoye so mini nyu siyamu wakuno kili kipchichi kundu pa wale ndakile kumuja ya your project for example mje kichepu wakore 4 kilometers kwa sasa chisi kufanya kazi ya tendering kio ikapsabe nige jeng contractor ni mengi njagetukul akobayari ya ini akifika hapa akipewa 4 kilometers kwa maka kaya mara ya nakuja anashika 1 kilometer kita mara 1 kilometer kerugan anenge ngine spotting anafanya grading kwa tari mwishu yu ukijaribu kuangalia kazi imefanywa ndarugo nikito one day by jioni umago miore ingekua tafadhali yo barabara ingekua imepato lakini mkipatia nafasi kwa mwa anendeta wale once kwa kituji wote chijikunduga kwa nasima kuhikaje chikikwe committees kikwe a committee ni babarabara kikwe a road committee health committee sikuwe biga beria chikiluti nivasi chichoto sisi tunaleta engineer tunaleta mtu wa kusimamia lakini lasima kwe biga beria chimiyoto kwa sababu kwa mfano sika ya ore 1 kilometer kikwe ishe 1 million na hiyo ni mara tipas hamsini tukileta contractor hapa kwa sababu anajua nyinyi amjui maneno ya barabara nyinyi ndio mara 10 tipas lakini ndakupoa ni public participation akiendesha kimoja kwa 4 kilometers chikundu chikige ndio watu kwa 4 million ofisi kundu kwa kilicho moyo nje contractor akitoa kuleta nyu asipoweka 50 tipas kwa hiyo kilomita msikubali kazi endelee kazi itafanyika ama itafanyika itafanyika ni boy.